Yes, sana. Yeah. Mtu wezi jijua akiwa depressed. Uwezi jua. Until, utaona tuwa yuko sawa. Mtu ataona yuko sawa. As in short, uwezi... Uwezi jijua. Uwezi jijua. I think ni kama sazile, ni kama, wacha nitumie example, inaweza kuwa nini, wacha nitumie. Ni kama sazile mtu ameaga dunia. Yeye ajua ameaga, yes ameenda. Lakini wale wanamzunguka ndo wanajua, wanasikia uchungu ya kuaga. Na ni the same, ni kama stupidity. Sasa ile mtu ni mjinga, yeye hawezi iona. Au wengine wale wanakuzunguka ndo wanafeel hiyo stupidity. Wanasema vinia na kuaga mjinga. Mjinga sana, huo ni mtu ni mjinga. So I think mental health, sasa zile kwa hiyo babo, inakuwa hard ku, aujui mpaka sasa zile, watu wamekuzunguka wana. Na wale wanamata juu, mtu kama amati akikwambia uko na mental health, uta brush off. Lakini kama kuna mtu anamata kwa maisha yako akikwambia kuna shida, unaweza sikia. So point yangu ni tujuliane hali. Simu tu kidogo tu, ni aje kaka Vini, uko fiti? Uko salama. Tushe tu, unajua wanasemanga wale wakoloni walisema, unajua wakoloni ya kinana, wabeberu walisema. Wabeburi walisemanga. A problem is a problem shared is half solved. Yes, very yes. Nice. A problem shared is half solved. Very yes. Nice. So the more una share story yako, the more una open up. Hata mwenye una share na yeye anakuambia hiyo ni easy, mi hata mimi na go through kitu kubwa na kushinda hiyo. Kumbe hata yangu ni kidogo. So Tushe. Tuongee. Na by the way, I think usinyamaze. Hata kwa hii sharing, hii nasema from on my behalf. The more una share na mtu problem, time una share ndio unaanza kupata, hata wewe mwenyewe unaanza kupata new solutions. So kila time una share, wewe mwenyewe unaanza kupata. I think hata hivyo ndio kitu inafanyika kwa counseling. Unaona msazile mnaenda kwa counselor. Sazile sazile anakuuliza, hebu niambie ni nini ili happen. The moon unasema, kila saa nakumbusha, hebu nikumbushe tena hiyo siku. Unaanza kupata new solution. So mwishowe, unajipata, kumbe hata unaweza solve wewe mwenyewe. Ni kitu, haiko mbali na, hiyo problem unapitia. Imagine, haiko mbali na solution yako, ni wewe pia mwenyewe unaweza. So the moon unaishare. I think ina... Kitu ya kwanza ni kujikubali. I think kitu ya kwanza ni kujikubali tu. Yes. Nakubali hii. I think siko sawa. Vitu haziko venye zilikuwa. So if umejikubali unaweza share. By the way. Kwa sababu unajua kuna watu tu wana wanasemanga introverts. Kuna watu tu ni ma introverts. Atakufa na hiyo kitu tu ni. Kumbe tu solution tu ni hiyo venye unasema nika kitu tu kadogo akishare naishe. Inaisha. So that's it. Mental health. Ni kitu serious. Watu wasipuuze. By the way, I think hiyo ndio ugonjwa latest kwa dunia sana, ambayo ina affect watu wengi sana. Especially sasa hii venye hakuna majob. Sasa unajua pia ina lead sasa, I think mental health ina lead to hizi vitu zingine. I think imekuwa all along hapo, lakini hatukuwa tunajua ni nini. So juu unajua mtu yuko na mental health and anaweza ingilia addiction, anaweza ingilia vitu zingine. So si tuna blame hiyo addiction, tunasema huo ni mlevi tu. Kumbe sole reason ilikuwa ni mental health kwanza ndio ilikuwa inamkula before. I think ni human suffering, tunajaribu kutoroka, unaona. Mental health ni sasa zile binadamu anapitia hivi vitu ndio tunaanza kujaribu kupita milango. So unafind tunataka kuingilia alcohol, tunataka kujinyonga. Unajua hizi ndio vitu zinakuja zina stem hapo. Ni normal.